Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninashukuru Bwana mchana wa leo kwa sababu ya kunihurumia na kunipa fursa hii ya kunena neno la Mungu kwenye madhabahu haya. Na pia ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuwanenea uongozi wa kanisa hili ya kwamba siku ya leo tukaweza kumega huu mkate pamoja nanyi. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya mchungaji pamoja na mke wake. Ni marafiki zangu wa dhati. Ninapenda Mungu wao. Napenda imani yao na napenda mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na nashukuru Bwana kwa sababu huwa wanatuombea zaidi. Na mimi na jamii yangu tunawapenda na Mungu ni mshuhuda, Yesu ni mshuhuda, malaika ni washuhuda. Bwana asifiwe sana. Tunawapenda sana na Mungu wetu awabariki sana. Tumekuja na jamii yetu yote, sitawapa tu wakati wa kunena, lakini mahali yuko tu, you wave your hand, na mke wangu na ndugu zangu, dada yangu pia mama yangu mzazi, na Mungu wetu awabariki kwa sababu ya kunileta siku ya leo. Mungu wetu awabariki sana. Na kwa sababu ya muda nitaingia tu katika neno la Mungu, na ninanena kuhusu the reality of life. Nanena kuhusu ukweli wa maisha. The reality of life. Na ni muhimu kama Mkristo kila wakati uwe unajiuliza kuhusu uhai ulionao, maisha ulionaye. Kwa sababu watu wengi huwa walizaliwa tu na wanaendelea mbele kuishi na hawajawahi kujua umuhimu wa kuishi. Hawajawahi kujiuliza kuhusu uhai walionao. Na siku ya leo nataka tusemezane, kwa sababu pengine neno ambalo umelijua ama umewahi kusikia mahali pengine, lakini tuwe na hali ya kuwa na ukumbusho kuhusu ukweli wa maisha. Na juzi pale kanisani mahali huwa tunahudumu, familia moja ikapoteza mtoto wao kijana, na ni familia ambayo tunawapenda sana. Na kabla huo mwili haujaingizwa katika chumba cha kuhifadhi maiti, mimi na mke wangu tukashika huyo kijana na tukakaa na yeye karibu risali moja tukimuombea na tukiamini Mungu, kwa sababu wapendwa, tumefikia mahali kwa neema ya Mungu tunataka kutoka mahali pakuwa tunaongea kuhusu imani na tuanze kufanyisha imani kazi, kwa sababu wa Kristo wengi they are still in the realm of speaking about faith, but you should move from that realm of speaking about faith to exercising faith. Bwana asifiwe sana. Na tukakuwa tunaombea huyo mtoto ya kwamba Mungu tunatangaza uhai katika maisha huyo kijana. Na tukakaa pale na huo mwili tunauguza, ninajaribu kunenea ili uweze kupata uhai na pumzi. Na wakati tulikaa pale karibu risali moja, lile jambo ambalo lilikuwa linajia kila wakati ni ya kwamba juu ya uhai huu ambaye Mungu ametupa. Mara nyingi watu huwa anaamka asubuhi, mara nyingi watu huwa analala, wanaishi miaka hata 30, miaka 50, lakini hawajawahi kujiuliza huu uhai ni wa nani? Nani huwa anafanya tuamke asubuhi? Nani huwa anafanya tupumue? Bwana asifiwe sana. Na ndio siku ya leo nataka kunenea kuhusu the reality of life. Katika Matendo ya Mitume 17:25, Acts of Apostles chapter 17 verse 25. No is he worshipped with men's hand as though he needed anything, since he gives to all life, breath and all things. Naye huwa abudiwi na mikono ebu siju kama hakuna projector, siju nani yako na ya Kiswahili, kwa sababu niko na ya Kiingereza hapa. Tusome ya Kiswahili neno hilo, Matendo ya Mitume 17, nisikie ya 17:25.
Acts of Apostles 22. Kana kwamba anahitaji chochote kile kwa maana yeye mwenyewe ndiye anayewapa watu uhai. Ehe. Anawezesha kupumua ehe na kuwapa kila kitu. Ehe. Kutokana na mtu wala hatumwiki atumwiki kwa mikono ya watu kana kwamba anahitaji chochote kile. Ehe. Kwa maana yeye mwenyewe ndiye anayewapa watu uhai. Simamia pale. Kwa maana yeye ndio huwa anawapa watu uhai. Many people live yet they don't know why they live. Many people don't know the meaning of living. Hawajui maana ya kuishi. Hawajui umuhimu wa kuishi. Ukiwa mwanadamu lazima uwe unafahamu uhai ni nini, anayepeana uhai ni nani, maana ya uhai ni nini. Bwana asifiwe sana. Na ndio niposa ninataka kukupea 5 realities of life. Na number 1 reality, life is a gift. Uhai ni kipawa ambacho Mungu huwa amekupa. Nobody decided to live, and because he decided to live, he's alive. Akasema sasa mimi nitaishi na akaishi. You cannot be too powerful or very rich or very learned and you decide to live na uishi. Bwana asifiwe sana. Life is a gift. Kipawa ambacho Mungu huwa anapeana. Bwana asifiwe sana. Na kile ambacho ninataka kuambia siku ya leo ni ya kwamba every gift should be lived to the pleasure of the giver. Kila kipawa kinastahili kutumiwa kwa manufaa ya aliyekupa. Bwana asifiwe sana. Kama hii suti yangu sasa, rafiki yangu Mose, nikikupea hii suti alafu nikute Mrs. Mose ameweka kwa mlango kama duster, unafikiri nitasikia namna gani? Unasikia, unafikiri moyo wangu utasikia namna gani? Every gift should be lived to the what? Should be lived to the pleasure of the giver. Who is our giver? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kipawa cha uhai unastahili kukitumia kwa manufaa ya aliyekupa. Uhai huu ambaye Mungu alitupa, tulipewa ili tufanya nini? Tumtumikie Mungu. Tumpende Mungu, tumheshimishe Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mungu, na huwa ninasoma neno hilo kila wakati katika kitabu cha Mhubiri. Mwisho kabisa ukisoma, inasema namna gani? And this is the conclusion of the matter, to serve God and fulfill his commandment, because this is what? The whole duty of man. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uhai huu Mungu amekupa ili umtumikie Mungu. Mwili huu Mungu amekupa ili umtukuze Mungu. Huu mwili, hii tumbo si ya kuweka taska. Hii tumbo si ya kuweka vodka. Hii tumbo ni ya kufunga saumu. Bwana asifiwe sana. Hii mikono si ya kuchapa mke. Hii mkono si ya kuiba, ni ya kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe sana. Unakuja kanisani unainua mikono, unasema heshima na utukufu fanya nini? Zimrudie. Bwana asifiwe sana. Macho haya vijana, Mungu alikupa macho ambayo yanaweza kuona, si ya kuona pornography, ni ya kusoma Biblia. Bwana asifiwe sana. Ni ya kuja kanisani, kwa sababu kila kipawa kinastahili kutumiwa kwa manufaa ya aliyekupa. Bwana atukuzwe sana. Life is a gift. Wakati mwingi wapendwa, Mungu huwa anaangalia wanadamu na anasema, these people I have really invested in them. Ya kwamba niliwaumba, nimewapa uhai. Kama vile tumeongozwa na mchungaji hapa, ya kwamba kuna watu ambaye mwaka huu walitamani ya kwamba watafika mwezi wa 10. Walitamani ya kwamba watamaliza mwezi wa 9. Lakini wengi wameaga. Wewe Mungu amekupa uhai. Wakati mwingi Mungu anapotazama wa Kristo kanisani, yeye huwa anagairi. Yeye huwa anagairi kabisa. Anasema hawa watu, na ndio vile niliwaumba kwa mfano wangu. Sikuwaumba kama mnyama. Macho yao niliwaumba kama yangu. Nikawapa mwili ambaye ni mfano wangu. Lakini wanaendelea mbele kuongezea dhambi juu ya dhambi. Bwana asifiwe sana.
Na ndio wakati wa Nuhu neno lingesema namna gani? And it repented God. God repented. Yani Mungu aliangalia kizazi, dhambi zinaendelea mbele kuongezeka, akagairi kwa nini aliumba mwanadamu. Katika Mwanzo 6:6 ya kwamba mimi Mungu ninagairi kwa sababu ya kuumba hawa watu. Wakati Mungu anakutazama, yeye huwa anafikiria nini juu yako? Wakati Mungu anatazama Pefa Eastgate, yeye huwa anatazama kanisa hili na anakuwa na wazo gani? Ya kwamba hawa watu ni nini sijawapa? Hawa watu ni vitu gani ambavyo sijawapa? Watu wengi wanalilia uhai, watu wengi wanalilia uhai mahospitalini, fighting for their lives. Sai mahospitalini. Lakini nyinyi Mungu amewapa neema ya kuja kanisani. Miguu yako inatembea vizuri. Macho yako yanaona vizuri. Mikono yako iko sawa. Je, unajua ni watu wangapi ambao wanapewa chakula sahi kwa mipira? Je, unajua ni watu wangapi ambao wanaenda haja kwa mipira? Wamelala hospitalini, mtu hata hawezi kumeza chakula. Wewe unaweza kuchukua chakula kwenye sahani, uweke kwa mdomo, utafune vizuri, umeze kwa njia ya sawa. Sio kawaida wapendwa. It is a gift. Bwana asifiwe sana. Life is a gift. Uhai unastahili kuutumia kwa kumpendeza aliyekupa. Bwana asifiwe sana. Na ndio katika Timotheo wa kwanza 6, First Timothy chapter 6 verse 16. In the sight of God, who gives life to everything, and of Christ Jesus, who will testifying before Pontius Pilate, made the good confession, charge you to keep this command without spot or blame until the appearing of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, huu uhai ni kipawa. Wacheni tutumie uhai huu kwa kumpendeza Mungu. Wacheni tutumie uhai huu kwa kumtumikia Mungu. Wacheni tutumie uhai huu kwa kumfanyia Mungu kazi. Wacheni tutumie uhai huu kwa kufanya mambo ambayo yanayefaa. Wacheni tutumie uhai huu, Bwana asifiwe sana, kwa kufanya mambo ambayo ni mapenzi ya Mungu. Masikio yako wache yasikie mapenzi ya Mungu. Macho yako yaone mapenzi ya Mungu. Moyo wako uwe makao ya Mungu. Miguu yako uitumie kufanya mambo ambayo ni ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu uhai ni kipawa. That is reality number one. Reality number two. Life is a privilege. Uhai ni fursa Mungu amekupa. Nobody slept yesterday and woke up today because he decided to do what? To wake up. Hakuna mtu ambaye alilala jana na ameamuka leo vile umeamuka, kwa sababu aliamua kuamuka. It is a privilege that God has given you. Ni fursa ambaye Mungu amekupa ya kuwa hai. Nobody can be very powerful. Ninarudia tena. And for the sake of his power, he's alive. Hakuna hata king hapa, hata nani, hata uwe nani, hata uwe nani wapendwa. Kama sasa juzi Chris Kirubi ambaye mnamjua sana amesema kitu ambaye inaongelewa kila wakati. Anasema there is more than money. More than money. There is something that is more than money. Ako na utajiri wote, lakini amesema kuna kitu ambacho ni zaidi ya kuwa na mali na pesa na nguvu na uwezo. Bwana asifiwe sana. Life is a privilege. Wewe kijana ambaye unanisikiza, you are alive because it is a privilege that God has given you. Fursa Mungu amekupa ya kuishi. And every privilege should be taken with a lot of appreciation. Kila fursa unastahili kuichukua na hali kubwa ya kushukuru. Bwana asifiwe sana. Asubuhi unamwambia Bwana asante. Usiku kabla hujalala unamwambia Bwana asante. Kwenye ofisi unamwambia Bwana asante. Kila mahali unamwambia Bwana asante, because life
is a privilege. Never take life for granted. Unajua watu wengi wanafikiria kwamba sasa ni lazima niamke na nafikiria aliamka kwa sababu ya nguvu yake. But life is a privilege. Bwana sifa sana. Kila wakati tuwe na moyo wa kushukuru. Wakati umepata chakula na umeweza kukula, unakuwa na wakati wa kushukuru. Na unajua asili ya mwanadamu, kila wakati ni kuona deficiency, ni ukosefu. Ya kwamba Mungu hujanipa hii longi kama ya jirani yangu. Haujanipa gari ambayo inafanana na jirani yangu. But God is always doing something. Even if you don't see as if he's doing something. Kuna wimbo ambayo ninaipenda sana nasema namna hiyo. Hata kama unaona kama hajafanya kitu, tayari amefanya jambo. Bwana asifiwe sana. Inua mkono wako wa kulia mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya kutupa uhai. Kwa sababu ya kutupa uhai katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Life is a privilege. Hiyo nyingine namba tatu. Life is a seed. Uhai. Maisha ni mbegu. Living is seeding. Bwana asifiwe sana. Katika Wagalatia 6 mstari wa 7 huwa tunasoma neno hili kila wakati. Do not be deceived. Galatians 6 verse 7. God cannot be mocked. For whatever you sow, whatever a man sows, he will reap. Life is a seed. Living is seeding. Maisha unayeishi ni mbegu unapanda. Kila tendo unalofanya, Bwana asifiwe sana, ni mbegu unapanda. And you will reap in this life and the life to come in eternity. Tendo lote unalofanya ni mbegu. Kuongea kote unaoongea ni nini? Mbegu. Kwa sababu Biblia katika Mwanzo 8:22 huwa tunasoma kila wakati. As long as the earth and heaven remains, seed time and harvest, hey, shall it remain. It will never cease. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ujue kila kitu ni mbegu unapanda wapendwa. Ukiwa mufisadi, ni mbegu unapanda na utakuja kuvuna. Kwa hivyo kila mahali ambapo ninaenda kuhubiri wapendwa, ninaambia watu uwe unajichunga ni mbegu gani unapanda wakati huu ambaye uko hai. Ukiwa msherati, ni mbegu unapanda. Ukiwa mtu ambaye anaenda na njia ambayo sio za Mungu, ni mbegu unapanda. And how you live today will determine where you end tomorrow. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa tuwe tunajichunguza katika mioyo yetu. Ni mbegu gani unapanda wapendwa? Ni mbegu gani ambayo unapanda kwa mienendo yako? Ni mbegu gani ambayo unapanda wakati unafanya matendo ambayo pengine unafanya katika siri? Kwa sababu unajua Mungu ndio huwa anaona mahali ambapo amefichika. Tunaishi siku ambaye hauwezi jua kafiri na Mkristo. Kwa sababu wale watu ambao wanajiitanisha na Mungu wanafanya kama kafiri. Ninakumbuka nilikuwa mahali katika maombi na nikashangazwa na jambo ambalo nimekuwa nikikumbuka mpaka siku ya leo. Imagine kanisa fulani hapa Kenya. Kijana na msichana, hayo madhabahu yameinuliwa hivi. Na sasa haya nafikiri alikuwa amejengwa na mbao. Alafu yako na mwanya huku ndani. Hao vijana na ni washirika wa hilo kanisa. Kijana, mvulana na msichana. Kwa sababu wamejulikana ni Wakristo na hawataki kwenda kusherati katika vyumba vya kulala huko kukodesha. Imagine moka kaka ni daine makaingira hau kigogo na ine rugu. Wanakuja kanisani wanaingia pale kwenye madhabahu chini. Wanafanya usherati. Paka wakati moja mchungaji akawakuta mahali pale red handed. Wakifanya usherati kwenye madhabahu. Na wanajiita Wakristo. Tunaishi siku ambaye
hawezi kujua tofauti ya mtu ambaye anaamini Mungu na yule ambaye ni mwabudu shetani. Kwa sababu watu wanaendelea mbele wakidhoofishwa na adui. Watu wanaendelea mbele wakiongezea dhambi na kufanya mambo mabaya. Lakini ni mbegu wanapanda. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie kila kitu ambayo unafanya hata ukifanyia kwenye siri ni mbegu unapanda. Vijana ambayo wako hapa, kwa sababu mimi ninapenda vijana sana. When you watch pornography, even in the secret, where no one is seeing you, you are sowing a seed that one day you will reap. Ukifanya maovu, ukifanya usherati kwenye siri, hata mahali ambapo hauonekani, you are sowing a seed. Wewe ambaye unafukuza mke wa mwingine, ndio wewe uingie katika hiyo ndoa, you are sowing a seed. Wewe ambaye unafanya ufisadi, hata hawa wale ambaye waliiba pesa ya COVID-19, wachana na hiyo. Hata yote ambaye wameiba katika serikali ya Kenya, wachana na wao, waendelee mbele kuiba. Hata Mkristo hastahili kuongea sana juu ya hiyo maneno, kwa sababu they are sowing what? Asidi. Na hata wakiaga dunia wakati huu, watoto wa watoto wao watakuja kuvuna. Do you love your children? Do you love your children? Mose, do you love your children? Do you love your children? Unaweza taka wapitie mambo fulani. Sow a good seed. Ndio huwa naambia watu kila wakati. Agekona mani wede teshi ya nashi yaku. Hadaga bego jega. Ndio hata wakati ya utakuwa hai, watakulia matunda mazuri. Timotheo anaambiwa na Paul, hii imani ambaye ninaona ndani yako, ilikuwa ndani ya shosho yako Lois na mama yako Eunice. Ni mbegu nzuri walipanda. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awasaidie kupanda mbegu nzuri. Si Mungu awasaidie kupanda mbegu nzuri katika jina la Yesu. Every act is a seed. Living is seeding. Gehazi anaambiwa na mdagadi na Elisha, wewe umechukua hiyo viti ya Naman na sio wakati ya kuchukua. Ukoma wa Naman utakuwa juu yako na kizazi chako. Sasa mtu yote ambaye alizaliwa katika lineage ya Gehazi wanakuwa tu na kustruggle. Kumbe gukaya gukaa Gehazi alipanda mbegu mbaya. Life is a seed. Mungu atusaidie tupande mbegu nzuri. Bwana asifiwe sana. Watu wengi saa hii wanakulia matunda ya yale yalipandwa na akinaguka na shoshona. Wanangangana katika maisha kwa sababu ya makosa yaliyofanyiwa na watu wa kitambo. Kitabu cha Lamentation kinasema namna gani? Our fathers sinned and they are no more. Lakini tunaendelea mbele kukulia matunda ya dhambi zao. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakataa kukulia matunda mabaya ya mababu na mashosho katika jina la Yesu. Tunakata kizazi hicho, tunaanzisha kizazi kipya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Life is a seed. Uwe unajichunga wapendwa, ni mbegu gani unapanda? Kila wakati wacheni tupande mbegu nzuri. Kwa maongeo yetu, kwa maneno ya vinywa vyetu, tupande mbegu nzuri. Bwana sio sana. Tupande mbegu nzuri. Panda mbegu nzuri kwa maisha ya watoto wako wewe mzazi. Unajua kuna wazazi wengine lakini hawako hapa pasa. Ndani yao kuna chemichemi ya laana. Huwa wanalaani tu watoto kila wakati. Kuna mchungaji rafiki yangu pale Jahururu, nikamkuta siku moja anaendesha gari ya last born wao. Hao hakuna mtu wako na gari kwao wote. Akaniambia kitu na ikanishangaza. Pastor, huyu ndugu yangu huwa anajaribu kuwa maskini, ameshindwa. Kwa sababu baba yetu alikuwa anawachilia maneno ya baraka juu yake. No idhiwe mwango da tuera gona ki. Haku anatuambia kitu. Tukifanya kitu anakutukana. Lakini huyu maneno yalikuwa yanawachiliwa. Utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Sisi hatutakuwa kama wao. Tutakuwa kizazi kipya ambaye ndani yetu ni chemichemi ya baraka. Kila wakati asubuhi tamkia mtoto wako baraka. Tamkia ndugu zako baraka. Tamkia dada zako baraka. Jirani yako mtamkie baraka. Panda mbegu nzuri kwa sababu maisha ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Bwana tukuzwe sana.
life is a seed. Kwa hivyo number one, life is a gift. Number two, life is a privilege. Number three, life is a seed. Number four, muda unasonga kwa sababu nilipa nataka tuwe na wakati wa kuomba. Life is like vapor. Maisha ni kama mvuke. Life is like vapor. Katika kitabu cha James chapter 4 verse 14. Neno la Mungu linasema hivi. Be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor. Maisha wapendwa ni mvuke. Kila mwanadamu ni kama mvuke. And that is the reality of life. Wakristo wengi huwa wanaishi na kujikamatia dunia. Nikana kwamba wataishi milele na milele. Life is like vapor. Everybody is like vapor. And everybody one day will be normal. One day. One day. Hatutakuwa katika ulimwengu huu. Because life is like vapor. Katika Ayubu 7 huwa ninasoma kila wakati neno hilo nalipenda. Job chapter 7 verse 1. Is there not a time of hard service for man on earth? Are not his days also like the days of a hired man? Siku zake ni kama za mtu ambaye ameajiriwa. Anaweza kufutwa wakati wowote. And that's why you should take life with a lot of seriousness. Wakristo wachukue uhai na maisha ambaye Mungu amewapa kwa kumaanisha. Kwa sababu uhai huu ni kama mvuke. Bwana asifiwe sana. Live each day as if it is your last day. Because one day it will be your last day. That is the reality of life. And that's why you should take your life with a lot of seriousness. Don't waste time. Bwana asifiwe sana. Don't waste time. Use every opportunity to serve your Lord, to serve God. Tumia kila fursa. Na ndio tuposa neno la Mungu katika Waefeso, neno hilo huwa ninalipenda sana. Katika Waefeso 5 mstari wa 15. NIV ndio huwa ninaipenda sana. Ephesians chapter 5 verse 15. Be very careful how you live. Not as unwise but as wise. Making the most of every opportunity. Because the days are bad and evil. Unatumia kila fursa. Tunaishi siku ambayo Wakristo yani wamekuwa ni kama urubaro. Lakini hawa wako hapa. Nyahuru wako. Ndaragwa wako. Sahi kuna watu hawajawahi kanyaga kanisa. Wengi. Nyahururu. Hata viongozi. Na sio katika Kenya. Ha? Bila kujua kwamba ni muda wanapoteza. Unajua wacha niwaambie, and I am speaking this with a lot of humility. Kwa sababu mimi napenda kuongea ukweli. When you come to church, na ninawaongelesha tu kwa unyenyekevu. Wakati unakuja kama vile umekuja siku ya leo mpendwa. Haujakuja kwa kanisa hili kwa sababu ya pastor. When you come to church because you want the pastor to see you, you are wasting your time. Kila wakati unapotumika kanisani ndio uonekane na mchungaji, you are wasting your energy. Use every opportunity to serve God. Neno la Mungu lasema katika Ayubu ya kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Job chapter 14. Ateneke, hiyo kila mtu anajua. Zimehesabika. Ukiterebuka pale chini, naye amewekewa mipaka ambaye hawezi kuvuka. Kwa hivyo huu muda ambaye Mungu amekupa, utumie kumpendeza Mungu bila ya kusukumiwa, bila ya kushurutishwa. Bwana asifiwe sana. Live as if you are living your last day, because one day it will be the last day.
Kama sahi katika nchi ya Kenya, lakini huyo mtu hayuko hapa. Anaishi siku dakika yake ya mwisho. That is the saddest thing in the life. And maybe they don't know. Kuna mtu anasafiri kwenye barabara sahi. Katika barabara za Kenya. Lakini si mtu wa jamii yenu. Na ajui anaishi dakika yake ya mwisho. Because that is the reality of life. Use every opportunity to serve God. Omba bila ya kusukumiwa. Fanya mambo mazuri bila ya kusukumiwa. Because life is vapor. Katika kitabu cha Mhubiri 8:8 huwa nasoma neno hilo. Nasikia kulia. Ya kwamba hakuna mtu ambaye ako na uwezo juu ya kifo. Nobody has the power over the day of death. Whether you are so powerful. Hata Mugabe alikuwa na mali. Na ilifika mahali akasema mimi nimefika mwisho. Hakukuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo wa kila kitu. Lakini hakuwa na uwezo wa kusimamisha mauti. Because nobody has the power. Kusimamisha kifo wakati wa kifo. Life is like vapor. Use every opportunity, my dear friend, to serve the living God. Tumia kila fursa. Usiku amka omba. Asubuhi kukiwa na maombi, usiwe unasukumwa kumtumikia Mungu. Kwa sababu siku moja hautakuwa na fursa hiyo. Na unajua mtu akifanya akienda hafanyi nini? Ha. Live at the edge. Kila wakati uwe umejiandaa. Bila mzaha. Kila mahali ambapo ninaitwa kuhubiri ninaambia watu hii. Wa Kristo tuache mzaha. Mtu ambaye hata hajaokoka pia awache mzaha. Kila mtu awache mzaha. Kwa sababu hii maisha ni kama mvuke. Bwana asifiwe sana. Ensure that you have quality relationship with your maker. Kila wakati uwe na uhusiano mwema na Mungu. Do a spiritual evaluation. Unajua katika biashara tunafanya evaluation. Unafanya stock taking. Uangalie kama ulifanya ulipata faida ama ulifanya nini? Ulipata hasara. Lakini Wakristo huwa hafanyi spiritual evaluation. Unajiweka kwenye mizani. Jioni, Mungu ni wapi nilikukosea? Baada ya mwezi moja, Mungu ni wapi nimeondoka katika njia za Mungu, njia zako? Doing a spiritual evaluation. Kila wakati unajiweka kwenye mizani. Mawazo yangu Mungu ameondoka katika njia zako. Moyo wangu umejinajisi. Mungu nimemaliza uhusiano wangu na wewe. That is what we mean by ensuring that you have a quality relationship with our maker, who is the giver of life. A quality. Quality ni bila madoadoa. Uhusiano ambaye hauna madoadoa. Wapendwa. Nguo yako ya ndani. Ya kiroho. Unahakikisha ya kwamba haina doadoa. Bwana asifiwe sana. And let me tell you one thing. And this is what I'm telling people wherever I'm going. That heaven and hell is real. God is real. Unajua watu huwa wanafikiria kwamba Mungu ni scam. Mungu hapana desi. God is real. Hallelujah. God is real. Heaven is real. Vijana ambao mnanisikiza, napenda vijana sana. God is real. And heaven is real. And hell is real. Nobody will enter in heaven accidentally. And nobody will enter in hell by mistake. Hallelujah. Hell and heaven is very real. Na unajua wapendwa, uhai unapokuondokea, hauna wakati wa kurudi kutengeneza maneno. Kuna mji ambaye tunaelekea, kama vile pastor alikuwa nilikuwa ninasikiza nikiwa kwa ofisi. Ati ya kwamba tunaishi siku ambazo ni hatari za mwisho. Na Mungu anaweza kukuja wakati wowote. Jiulize kama wakati huu parapanda ikipigwa, kama wewe utakuwa miongoni mwa wale
ambayo watanyakuliwa. Wapendwa, mimi nimewahi kuonyeshwa hiyo jambo nikiwa Nyahururu miaka kadhaa ambayo imepita. Rapture, it was very real. Very real, very traumatizing. Yani ilikuwa na uoga mwingi sana katika ndoto. Hata siwezi taka hiyo experience tena ijirudie. Ni vile ilikuwa ya unyakuzi. Mungu ni wa kweli wapendwa. Wacha tumtumikie Mungu kwa kumaanisha, because life is vapor. Kuna mji ambaye tulienda kuandaliwa, ambaye hauna mateso, ambaye hauna makilio, ambaye hauna magonjwa. Jiulize kama utakuwa miongoni mwa wale ambao wataingia mahali pale. Wakati utaondoka katika ulimwengu huu. Wakati utaondoka katika ulimwengu huu. Jiulize maisha yako baada ya maisha haya yatakuwa namna gani. Huwa ninasoma katika Isaiah chapter 14. Na huwa ninasikia wakati mwingine uoga kusoma mahali pale kwa sababu na odhoni pazuri. Pananena kuhusu kuzimu. Na wale ambao walikufa kitambo na hawamjui Mungu, wakati mtu ambaye amekufa na alikuwa mtu ambaye ni wicked, wanamkaribisha. Wanamwambia, hata wewe umelemewa kama sisi. Karibu hapa, lakini ujue kitanda chetu hapa ni wadudu na blanketi yetu ni wadudu. Kuzimu. Na ni milele na milele. Machozi ya milele na milele. Kilio cha milele na milele. Lakini uamuzi tunaufanya sasa. Bwana asifiwe sana. Life is like vapor. Use every of your opportunity to serve God. Live at the edge. Don't take life for granted. Take life with a lot of seriousness. Ensure quality relationship with your maker, the giver of life. Bwana asifiwe sana. Ensure quality relationship with all humanity, with all men. Waibrania neno la Mungu lasema namna gani? Pursue peace. Waibrania 12. Pursue peace with what? Everybody. With all men. Kwa sababu katika huo mji hakutaingia watu ambao wako na machungu ya moyo. Tunaishi siku ambayo watu harboring bitterness and unforgiveness. Hakuna mtu ataingia pale. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatoa testimony mahali nilikuwa katika maombi wakati mwingine. Na akasema ya kwamba yeye amelelewa na nyanya yake. Na sasa huyo nyanya yake wakati mmoja akafa. Na alisikia vibaya sana kwa sababu sasa yeye hana wazazi, hana ndugu, hana dada. Na alikuwa tuna nyanya yake. Na kwa sababu ya vile alipenda nyanya yake, akamwambia Mungu, mimi nataka kwenda katika mlima wa maombi. Niombe unionyeshe mahali nyanya yangu alienda. Wakati aliomba, aliomba karibu 40 days. Akiwa anamalizia 40 days, Mungu akamuonyesha mahali nyanya yake alikuwa. Lakini kabla hajamuonyesha akamwambia, nikikuonyesha mahali nyanya yako alienda utasikia namna gani? Utakubali? Akasema ninatamani sana Mungu. Nionyeshe. Alionyeshwa nyanya yake akiwa katikati ya ziwa la moto. Akiwa anateketea. Akauliza Mungu, kwa nini? Na nyanyangu ameishi kanisani, hata alikuwa kiongozi. Alikuwa deacon. Kwa nini? Na hata huyo kijana nafikiri ni wanakuru. Kwa nini? Na ndiye ameishi kanisani. Amenifunza njia za Mungu. Akaambiwa ya kwamba nyanya yako alikuwa na machungu ya moyo. Na kila wakati alipokuwa kanisani alikuwa anazuilia watu. Hata hapo ndio nilijua pastor. Mtu yote ambaye yuko na bitterness and forgiveness, wakati mnaabudu anawawekea mavizi mastara ya uovu. Mnakosa kupenya. Mtu ambaye yuko na machungu ya moyo akisimama hapa kuabudu na anaelekeza watu, hata muimbe namna gani hamtapenya. Kwa sababu kuna sitara juu yake. Kila mtu akitumika kanisani na ako na machungu ya moyo. Wapendwa,
Live at peace with all men if you want to see God. Bible inasema kwamba blessed are the pure, for they will do what? See God. You cannot see God if you don't have a pure heart, whether you like it or not. Katika huo mji hakutaingiwa na watu ambao wako na mioyo ambaye inabeba mambo. Yani unakuta mtu kitu alikosewa miaka 20 imepita, lakini bado anaibeba ndani ya moyo. Wapendwa, kama unataka kuingia katika huo mji bila ya kuzuiliwa, lazima ujifunze kusamehe, kuondoa mambo ndani ya moyo. Kama unataka kuomba maombi na yawe na upenyo, ha? Bora sio sana. Lazima ujifunze kuondoa mambo ndani ya moyo. Living. Yeah? Living with a pure heart. Ninajua kuna mtu anaongea ndani ya moyo wake. Pastor, wewe unajua yale ambayo nimepitia. Wewe unajua yale ambayo huyo mtu alinifanyia. Lakini wapendwa, ni yote kusamehe. Forgetting the past. Bora sio sana. Kuna mama moja ambaye ni wa pale kanisani na mke wangu anamjua. Mtoto wake alienda mahali msichana kwa hizi bash za vijana. Na vijana mwe mnajishunga ni bash gani mnaenda? Akawekewa dawa katika juice. Alafu sasa akakunywa akalewa, akabakwa na vijana karibu nane. Akapata mimba na mama yake akasikia vibaya kwa sababu ni msichana wa kwanza. Lakini wakati moja nikaambia huyo mama tukiongea, nikamwambia injili ya Yesu ni kusamehe na kuondoa machungu ya moyo. Wapendwa, mimi kuna wakati niliomba maombi ya fasting the whole year bila kukula, bila kukunywa 365, nikimwambia Mungu shughulikia moyo wangu, kwa sababu Mungu alinilelea akaniambia kwamba kila mtu ambaye anataka kupenya katika ulimwengu wa roho, kila mtu ambaye anataka huduma yake iguze mataifa, lazima awe na moyo safi ambaye ni wa kusamehe. Bwana asifiwe sana. Ambaye ni moyo sio wa kubeba machungu ya moyo. Tunaishi siku ambaye, na ni kanisani, kama vile mko wa pastor amekaa pale na mchungaji, na hawawezi kutazamana. Kanisani ukitaka kuona watu ambaye wako na machungu ya moyo na chuki ni kanisani. Lakini watu wenye wako kwa baa wananunuliana, wanapendana, wanakamatana mikono. Lakini ukitaka kuona mahali ambapo watu wako na chuki, kanidhaini. Bora sio sana. Geukia aliye karibu na wewe, mtazame kwa jicho, mwambie ninakupenda mpendwa. Ninakupenda mpendwa. Ninakupenda mpendwa. Hakuna silaha ambaye adui amedharau kama silaha ya umoja. Bwana sio sana. Na ndio adui anahakisha kwamba watu wanachukiana, kuna kuwa na machungu ya moyo, watu wanadharauliana, hawaongeleshani, ndiye akijaribu kukuja sasa. Unajua hata hamtamuona. Bwana sio sana. Ensure that you live at peace with all men. Kwako nyumbani kuwa na amani na mke wako. Unajua tunaishi babaye na mnisamehe kwa kusema hii wapendwa. Yaani mke na mume ni kama shababu mbili kwa nyumba. Yaani hata simu wapendwa. Na kama wewe huku ni mume na mke, hii ma password mingi tuachane nayo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana wanaume. Yaani unakuta sasa mimi kwa pastor kuku, password kama 10 ndio mke wangu asione. Yaani tuishi maisha ambaye mimi nitachukua tu simu ya mke wangu niende naye. Na niitumie tu na bila hata sina wasiwasi. Na yeye achukue yangu. Lakini sasa utakuta Wakristo wanaume anaenda kwa bafu na simu, anaifunga na kamba hapa. Yaani inakuwa ni kama sijui didi. Ma password. Nyumba ni kama tu al-shababs. Muke yaani ni hivi. Live at peace with all men. Bwana asifiwe sana. Vijana, ishi na amani na wazazi wako. Ensure quality relationship with all men. Bwana asifiwe sana. Be remembered for something. Make an impact wherever you are. Kwa sababu siku moja utakuwa. Mimi huwa ninasema hivi, mahali ninaenda
ninatumika ni kama konga sitatumika tena. Nikipewa fursa yoyote ninaitumia kama sitapewa tena. Kwa sababu jana imekwisha na hutarudi jana. Bwana asifiwe sana. Asubuhi haitarudi tena. Imefanya nini? Bwana asifiwe sana. So make sure that you are remembered for something good. Make an impact. Ya kwamba hata ukipewa kutumika kwenye madhabahu haya, tumika kwa kumaanisha. Make an impact. Be remembered even after you are gone. Ya kwamba katika kanisa hili 2019 kulikuwa na muimbaji, kulikuwa na Asha ambaye huwa tunamkumbuka mpaka sasa. Lakini watu wengi wakiondoka kanisani inakuwa ni a sigh of relief. Mudushu atugiite. Mudhuri ucho atugiite na mudhuri wa bara. Nituauroka. Je, wewe ukitoka katika kanisa hili watu watakukumbuka kwa nini? Make a good impact. Because life is like vapor. Bwana asifiwe sana. Always live a humble life. Ishi maisha ya unyenyekevu. Kwa sababu Mungu huwa anapendezwa na mioyo ambayo ni ya unyenyekevu. Kila wakati kuwa na moyo wa unyenyekevu. Unajua mimi nilishangaa sana. Mungu alininenea kwa sababu tumekuwa tukiombea Kenya sana. Na wakati moja hata niliambia mke wangu, Mungu akaninenea kwamba kile ambacho na muda unasonga, kile ambacho kinafanya Kenya mambo yawe yaendelee mbele kuwa mazito, ati kwa sababu Mkenya ni mtu ambaye ako na kiburi. Imagine. I was so shocked. Na nikaambia Mungu anisaidie nisiwe miongoni mwa wale ambao wako na kiburi. Imagine ati yale mambo yote magumu ambayo yanafanyika katika nchi hii, uchumi, corruption nini, kwa sababu wa Kenya ni watu wenye kiburi. Hawana moyo wa unyenyekevu. Hawapendi Mungu kwa kumaanisha. Huwa wanajiona, especially wa Kikuyu. Mimi Mkikuyu na huwa nasema juu ya wa Kikuyu. Hakuna mtu ambaye ako na kiburi kama Mkikuyu. Huwa anaona anaweza kwa sababu ya uwezo wake, hekima yake, na ati kushora wake. Na wanasema ati hivyo ni tuihangagira. Anytime statements kama hizo zinatoka ndani yako, it is what? It is a what? A sign of pride. Bwana asifiwe sana. You must always acknowledge that you cannot do anything without God. Because the Bible says that in Him we live. Ayayaya, hiyo neno ninaipenda. Hiyo neno ninaipenda katika Matendo ya Mitume 17:28. In Him we live, move and have our being. Hey, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni Mungu kila kitu. Na Biblia inasema ya kwamba nobody can receive anything unless he receives it from God. Kwa hivyo kanisa hili nzuri ni Mungu. Magari mazuri ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Mavazi mazuri ni nani? Mungu. Watoto wazuri ni Mungu. Biashara nzuri ni Mungu. That is a sign of humility. Acknowledging that you cannot do anything without God. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Mungu atusaidie tuwe wanyenyekevu. Na unajua hata kukosa kuomba, wapendwa, kukosa kuomba, it is a sign of pride. Kwa sababu you are acknowledging that you can do everything without God. Unajua tunaenda kuomba kwa sababu msaada wetu unatoka wapi? Neema yetu inatoka wapi? Kwa hivyo mtu wote utahoyaga nama. Yeah? Ni mtu wako ya baralia. It is a sign of pride. Life is like vapor. Always live a humble life. Bwana asifiwe sana. Na ya mwisho ninapomalizia, life is a battle. Na hii huwa nasema kila wakati. Bwana asifiwe sana. Maisha ni vita.
Whether you like it or not, you must fight. Kwa sababu 2 Corinthians chapter 10, verse 3 to 4. Neno hili huwa tunasema kila wakati. For though we live in this world, we don't wage war as the world does. For though we live, hata kama tunaishi katika huwa tupigani vita. Kwa hivyo kuishi na vita because is that andamana sambamba. Kuishi na vita. The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. So life is a battle. The world is a battlefield. It is not a playing ground. Well, as you said. Now, let me tell you one thing today. I know it from today. This is the reality of life. In very many cases, you will not receive what you deserve. You will receive what you fight for. Na unajua adui ni mubaya. Na mission yake ni kuiba, kuharibu, na kuraga nga. Na adui ya kugongi ya kubakisha, anagonga ya kuua. So life is a battle. You must fight whether you like it or not. Na unajua, mimi nashukuru Mungu sana. Na ninapenda Mungu sana kwa sababu Biblia inasema hivi. Ya kwamba ni Mungu ndio huwa anatupa ushindi. Thanks be to God that always makes us to triumph. Kwa hivyo Mungu anatupigania vita mingi. But we must also do what? Because 2 Samuel 22 verse 35. He trains our hands to make war. God is a man of war. Kwa hivyo lazima ujifunze kupigana vita. Maana dunia hii ni vita. Na huwa ninasomea watu katika Ezekiel 37. Mungu anamwambia Ezekiel. Si Mungu alikuwa na uwezo wa kuleta uhai katika hiyo mifupa. Kwa sababu Mungu wetu ako na uwezo wote. Lakini anamwambia fungua kinywa chako. Tabiria. Inene ipate uhai. Kwa sababu kuna pati ya Mungu na pati ye. Life is a battle. Whether you like it or not. Sasa ile kanisa pastor ambaye huwa haihubiri injili ya kufanya vita katika ulimwengu wa roho, ninasikianga huruma. Kwa sababu mambo ya kiroho utayaweza katika njia ya kiroho kwa kupigana vita. Lazima tujifunze kufanya vita. Mimi huwa ninapenda wa Nigeria sana kwa sababu mtoto akiwa baby class anafunzwa kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Katoto na nikadogo kanajua kusema ninakataa kuzuiliwa. I release fire. Katoto na nikadogo. Kakiwa nazari kana I release fire. Bwana asifiwe sana. Because life is a battle. Na ukifunguliwa macho ya kiroho uone yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho kinyume na wewe. Utashangaa. Sasa Wakristo wengi ni hafifu. Wakristo wengi ni dhaifu. Wakristo wengi ni wavivu. Hata hawezi kuomba mwezi mzima. Huyo mtu hata hawezi kuomba. Mwezi mzima, huyo mtu hawezi kufunga saumu. Na unajua katika ulimwengu wa giza, wanafanya fasting. Na wewe hautaki kufanya fasting. Mwaka mzima kutoka Januari mpaka Disemba, sufuria, sahani, vijiko. Mpaka inaweza kuita wewe jina. Kukula tu, na kuna watu ambaye wanafunga saumu, waangamize ndoa yako. Kuna watu ambaye wanafunga saumu, kanisa hili liangamie. Paul, watu wanafunga kula. Yani imagine Paul. Atenegeza akwe. Kwa sababu ya huduma. Wapendwa. Na ndio huwa wakati mwingine nikija hapa. Hata tunaongea na pasta tunacheka tu. Kwa sababu hii kanisa inaitwa namna gani? Inaitwa nini? East what? Ati East. Hiyo ya mwisho ni nini? Yes. Malango. Wapendwa hii kanisa. Na mchungaji Mungu akubariki na waongezee neema ya kufanya vita. Katika malango usipofanya vita na mamogo kilio mudhire. Vita vya malango havitaki mzaha.
Lazima sisi wote tuinuke. Lazima kanisa hili kila mtu ainuke. Unafanya vita kwa sababu ya huduma yako. Unafanya vita kwa sababu ya maisha yako. Unafanya vita kwa sababu ya watoto wako. Unafanya vita kwa sababu ya biashara yako. Unafanya vita kwa sababu ya uchumi wako. Unafanya vita kwa sababu ya afya yako. Unafanya vita kwa sababu ya mji wenu. Bwana asifiwe sana. Because life is a battle. Usikuamka, sema ninakataa kuzuiliwa. Ninakataa kufinyiliwa. Ninakataa kugofishwa. Ninakataa kunyamazishwa. Katika jina la Yesu. Kwa maombi ya kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Kemea madhabahu mabaya. Because they are very active. Kemea makuhani wa kipepo. Because they are very active. Unajua mimi nilishangaa. Nilienda kuhubiri mahali kwa college, pastor. Na nikashangaa. Nimemaliza kuhubiri, msichana mmoja ameniita. Ameniambia, pastor, kwa sababu nilikuwa ninahubiri kuhusu the spirit of manipulation. Paul anasema ya kwamba yale ambayo huwa ninataka kufanya sifanyi. Ninafanya yale ambayo huwa sitaki kufanya. It is the spirit of manipulation ambayo iko. Unakuta mtu anafanya tendo alafu anarudi kuregret. Haujawahi ona mtu ambaye anaua mtoto alafu anaanza kuregret? Haujawahi ona mtu ambaye anabaka mtoto mdogo alafu anaregret, anajipeleka polisi? The spirit of manipulation iko. Hata kuna watu wanavutanga bangi, wengine wanavuta pombe, lakini sio kupenda kwao, wanaanza kulia. It is the spirit of manipulation. Huyo msichana aliniambia kitu ikanishangaza mpaka siku ya leo. Ati ya kwamba, pastor, kila wakati ninapoketi kufanya mtihani, huwa ninaona mtu anakuja physically na hajalala. Watu wengine hawamuoni, lakini yeye anamuona. Analeta kiti, anaketi pamoja. Anafanyia huyo msichana mtihani. Halafu sasa kila wakati huyo mtu ameingia, huyo msichana anakosewa na nguvu, anakosewa na ufahamu. Na huyo mwanaume atafanyia mtihani maziro. Na huyo msichana huwa anafunza wengine. Wale watoto ambao ni very bright. Hii vitu, they are very real. These things are very real. They are very real. The spiritual is more real than the physical. So life is a battle. You must fight in the spirit. Pigania doa yako. Sijui kama niliwapea huo mfano wakati mwingine nilikuwa hapa. Mimi nimeenda kwa mlima wa maombi, mama. Nimekuta kesi pale. Mama amekamatwa na kijikaratasi na ameweka umbo la kajeneza ndani. Ameandika mama fulani na watoto wake. Na alikutwa akichimba chimbia kwa mchanga. Sasa mwenye hiyo majina anazikwa akiwa hai sirini. Daudi anasema, Mungu nisaidie kwa sababu ya adui ambaye huwa wananilenga kwenye siri bila mimi kujua. Je, unajua ni mambo gani ambayo yanafanyika usiku kwenye siri kinyume na wewe bila kujua? And behind every challenge, behind every hardship, there is a spirit behind it. That is the truth. Behind every hardship and challenge, there is a spirit. Utawezaje mambo ya kiroho bila kupigana vita katika ulimwengu wa roho? Lazima Wakristo tuinuke, wapendwa. Lazima ndio kuwe na moto wa Mungu kanisani. Ndio kuwe na neema ya Mungu ya kipekee. Lazima tujifunze kupigana vita katika ulimwengu wa roho. And any church growth is a battle. Bwana asifiwe sana. Every spiritual growth is a battle. Kama unataka kupanuka, lazima ujifunze kufanya vita katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu whether you are good, hata ukichinjia mwanadamu, I don't know gema the ijira reke gwire. No harege an opposition. Whether you are good kiasi gani, you have an opposition. Kanisa hili, usifikiria ati kila mtu ambaye anapita pale anafurahia. Pefa instigate. Kuna watu ndani yao wako na roho ya uharibifu. Bwana asifiwe sana. Kila wakati biashara yako inaponawiri, sio kila mtu anasema
Bwana apewe sifa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mpendwa wetu ameinuka. Enoe kinya hemo dogioka. Hey, wapendwa. Mimi nimejifunza vitu vingi pastor. Kuna mtu anaweza kukuja aseme, "Hey, pastor, hey, hii biashara yako iko sawa." Awekele tu mkono namna hiyo. Igada hata hau na hau. Inakwisha. Ujawai, oda mtu anakuja anakamata tu ngombe yako. Na hii ngombe huo inatoa maziwa. Hey, umebarikiwa. Kutoka hapo inakauka. Po. Very real. Lazima tujifunze kufanya vita katika ulimwengu wa roho. You must have a battle mentality for you to win in life. Battle mentality. Kila wakati jifunze kufanya vita. If you want to matter where it matters, you must fight in the spirit. Bwana asifiwe sana. Lazima ujifunze kufanya vita. Because for you to carry the lion's share, you must have a lion's heart. Roho ya simba ni roho ya vita. Na unajua simba akiona ndovu haoni ukubwa wa mnyama, anaona nyama. Bwana asifiwe sana. Roho ya vita. Lazima tujifunze kuwa na roho ya vita. Unasema watoto wangu watafika katika hatima yao. Adui apende asipende, wachawi wapende wasipende, kanisa hili litapanuka. Adui apende asipende. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. If you want to take charge, you must be charged. Lazima uwe na neema ya kufanya vita katika ulimwengu wa roho.